Iwapo hali itasalia kuwa jinsi ilivyo sasa, takriban magavana walioko mamlakani sasa 19 watakuwa hawawezi kurejea madarakani kwa awamu nyingine, kwani kulingana na matokeo ya awali na thibitisho kwamba ama inaonekana kuwa wameondolewa madarakani. Na ndipo sasa tunataka kuangazia magavana hawa 19 ni kina nani, na tuanze na kaunti ya Nairobi ambapo tunaona kuwa Evans Kidero ambaye ni gavana wa sasa wa kaunti ya Nairobi, mtazamaji, kulingana na yale matokeo ya awali imeonekana kuwa amebwagwa na Mike Mbuvi Sonko ambaye alikuwa ni seneta wa Nairobi, ambaye ndiye sasa seneta wa Nairobi, ambaye ameorodheshwa kuwa alipata 53.5% ya kura zilizopigwa katika kaunti ya Nairobi. Tuelekee katika kaunti ya Bomet, tuangazie kinyang'anyiro katika kaunti ya Bomet kiko vipi. Tunaona kuwa Joyce Laboso ambaye ni mmoja wa wale wanawake watatu ambao wameorodheshwa kuwa kileleni kwenye kinyang'anyiro cha ugavana, ameorodheshwa kuwa mshindi katika kaunti ya Bomet kwa 67.2% ya kura. Hivyo basi inaonekana kuwa gavana wa sasa Isaac Ruto ambaye alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa baraza la magavana huenda anaondolewa kinyang'anyironi, lakini haya ni matokeo ya awali tu ambayo yameorodhesha hawa magavana wapya kileleni kwenye uchaguzi uliofanyika siku ya Jumanne. Tutoke Bomet tuelekee katika kaunti ya Bungoma ambapo inaonekana kuwa gavana wa sasa Kenneth Lusaka huenda hataweza kurejea madarakani, ikiorodhesha kuwa kufikia sasa amepata 42.9% tu ya kura ambazo zimepigwa katika kaunti ya Bungoma. Kutoka Bungoma tuelekee katika kaunti ya Isiolo ambapo kulingana na matokeo ya awali inabainika kuwa gavana wa sasa Godana Doyo huenda akakosa kurejea madarakani ikiwa hali itasalia kuwa jinsi ilivyo, kwani kulingana na matokeo ya awali kulingana na IBC amepata 28.1% ya kura zilizopigwa katika kaunti ya Isiolo. Kutoka Isiolo tuelekee katika kaunti ya Kajiado. Kulingana na matokeo ambayo yametolewa kufikia sasa, David Nkendienye ambaye ni gavana wa sasa wa kaunti ya Kajiado, iwapo hali itasalia kuwa ilivyo sasa, huenda akakosa kurejea madarakani, huku ikionyeshwa kuwa Joseph Olelenku ambaye wakati mmoja alikuwa waziri wa usalama huenda ndiye ameibuka mshindi kwenye kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Kajiado. Kutoka Kajiado tufululize hadi katika kaunti ya Kiambu ambapo kulingana na matokeo ya awali inaonekana kuwa William Kabogo ambaye ni gavana wa sasa wa kaunti ya Kiambu huenda akakosa kurejea madarakani iwapo hali itasalia kuwa hii, kwani Ferdinand Waititu ambaye alikuwa mbunge amepata 78.1% ya kura ambazo zimepigwa katika kaunti ya Kiambu na hivyo kuorodheshwa kileleni. Kutoka Kiambu tuelekee katika kaunti ya Kirinyaga ambayo imeorodhesha mwanamke wa pili ambaye ametajwa kuwa kileleni kwenye kinyang'anyiro cha ugavana, ukijua kuwa kufikia sasa kwenye awamu ya kwanza hii ya uongozi hakujakuwa na mwanamke gavana, lakini sasa tuko na wanawake watatu ambao wameorodheshwa kileleni. Anne Mumbi Waiguru ambaye alikuwa waziri wa wizara ya ugatuzi wakati mmoja alipata 54.09% ya kura ambazo zimepigwa kufikia sasa, hivyo kuhatarisha uwezekano wa Joseph Ndathi ambaye ameorodheshwa kupata 1% ya kura zilizopigwa katika eneo hilo na kuorodheshwa nafasi ya tatu, nafasi ya pili ikiwa Martha wa Gari Karua ambaye alipata 40.79% ya kura zilizopigwa. Kutoka Kirinyaga tuelekee katika kaunti ya Kisumu, mtazamaji, ambapo seneta Profesa Nyang Nyong'o ndiye ameorodheshwa kileleni kufikia sasa kwa 63.2% ya kura ambazo zimepigwa katika kaunti ya Kisumu na hivyo kuhatarisha uwezekano wa gavana wa sasa Jack Ranguma ambaye amepata 35.7% ya kura kufikia sasa. Mtazamaji, kumbuka haya ni matokeo ya awali ambayo yamewaorodhesha hawa magavana ambao huenda wakawa magavana wapya kileleni ikilinganishwa na wale magavana ambao wako madarakani kwa sasa. Tuingie sasa katika kaunti ya Kitui ambayo imeandikisha mwanamke watatu ambaye amewekwa kileleni kwenye kinyang'anyiro cha ugavana ambaye ni Charity Ngilu ambaye amepata 47.4% ya kura ambazo zimepigwa kufikia sasa ikilinganishwa na Julius Malombe daktari ambaye ndiye gavana wa sasa wa kaunti ya Kitui ambaye amepata 20% ya kura ambazo zimepigwa kufikia sasa. Kutoka hapa katika kaunti ya Kitui tuingie katika kaunti ya Laikipia ambapo kufikia sasa matokeo ya kura yamemorodhesha Ndiritu Mureithi kileleni kwa 50.47% ya kura ambazo zimepigwa
Na gavana wa sasa Joshua Irungu yuko kwa sasa na 49.53% ya kura ambazo zimepigwa kufikia sasa. Tuvuke sasa kutoka Laikipia mtazamaji tuelekee katika kaunti ya Lamu eneo la Pwani ambapo kulingana na matokeo ya awali inaonyesha kuwa Fahim Yasin Twaha ndiye yuko kileleni kwa wingi wa kura katika kaunti ya Lamu kwa 46.57% ya kura ambazo zimepigwa ikilinganishwa na Isa Timami ambaye ni gavana wa sasa wa kaunti ya Lamu ambaye amepata 45.45% ya kura ambazo zimepigwa kufikia sasa katika kaunti ya Lamu. Tuvuke sasa tuelekee katika kaunti ya Marsabit eneo la kaskazini mwa nchi ambapo tunaona Mohamed Mahmud Ali ndiye yuko kileleni kwa wingi wa kura kwa kupata 50.97% ya kura ambazo zimepigwa ikilinganishwa na gavana wa sasa Ukuri Yatani ambaye amepata 43.4% ya kura ambazo zimepigwa kufikia sasa. Kutoka kaunti ya Marsabit tuelekee katika kaunti ya Meru. Tunajua aliyekuwa gavana wa mwenyekiti wa baraza la magavana wa pili Peter Munya kufikia sasa amepinga matokeo ya kura katika eneo hilo ambayo yamemorodhesha Kiraitu Murungi ambaye ni seneta wa Meru kwa 52.16% ya kura ambazo zimepigwa kufikia sasa. Peter Munya akiorodheshwa kwa kuwa na 42.79% ya kura ambazo zimepigwa katika kaunti ya Meru. Ni matokeo ya awali kwenye kinyang'anyiro cha ugavana. Kutoka Meru tuelekee katika eneo la West Pokot, kaunti ya West Pokot ambapo John Lonyangapuo ameorodheshwa kuwa kileleni kwa 58.01% ya kura ambazo zimepigwa kilinganishwa na Simon Kachapina ambaye ni gavana wa sasa ambaye amepata 41.99% ya kura ambazo zimepigwa katika kaunti ya West Pokot. Kutoka kaunti ya West Pokot tuangazie kaunti ya Vihiga ambapo gavana wa sasa Wilbur Moses Akaranga amewekwa katika nafasi ya pili na yule ambaye anaonekana kuwa kileleni kufikia sasa ni Wilbur Otichilo kwa 41.87% ya kura ambazo zimepigwa kufikia sasa. Tunazidi kufuatilia hali ya halisi ilivyo katika maeneo hayo na tunazidi kukuletea taarifa. Kutoka hapa turudi tena maeneo ya kule Meru Tharaka Nithi ambapo katika uchaguzi uliofanyika Samuel Ragwa ambaye ni gavana wa sasa wa kaunti ya Tharaka Nithi ameorodheshwa kuwa na 29.24% ya kura ambazo zimepigwa na aliye kileleni kwa sasa ni Onesmus Njuki ambaye anajaribu kuwania kiti kile na iwapo matokeo yatasalia jinsi yalivyo huenda akawa gavana wa pili wa Tharaka Nithi. Kutoka Tharaka Nithi tuelekea katika kaunti ya Taita Taveta ambapo tunamuona naibu mwenyekiti wa baraza la magavana nchini John Mrutu ambaye ni gavana wa sasa wa kaunti hiyo amepinga pia matokeo ya hivi sasa ambayo ameorodheshwa kwa 21.55% huku mwanahabari Granton Samboja akiwa ndiye amewekwa kileleni kwenye kinyang'anyiro cha ugavana kwa 36.17% ya kura ambazo zimepigwa kufikia sasa. Kutoka hapa tuingie sasa katika kaunti ya Nyeri. Mtazamaji, huenda iwapo matokeo yatasalia jinsi yalivyo wenyeji wa kaunti ya Meru wakapata gavana watatu kwa sababu gavana wa kwanza wa kaunti hiyo alifariki na kisha naibu wake Samo wa Mathai akapewa nafasi ya kushikilia kiti cha ugavana lakini sasa huenda amebwagwa kwenye kinyang'anyiro hiki iwapo matukio yatasalia kuwa haya huku Patrick Gakuru akiorodheshwa kileleni kwa 72.63% ya kura ambazo zimepigwa katika kaunti hiyo mtazamaji. Na tukimalizia katika kinyang'anyiro hiki tuingie katika kaunti ya Nyandarua ambako tunaona kuwa iwapo matokeo yatasalia kuwa jinsi yalivyo kufikia sasa gavana Daniel Waitha huenda amebwagwa na kuondolewa kinyang'anyironi kwa kupata 4.59% ya kura ambazo zimepigwa katika kaunti ya Nyandarua na aliye kileleni sasa ni Francis Kimemia ambaye amepata takriban 79.41% ya kura ambazo zimepigwa katika kaunti ya Nyandarua. Mtazamaji, ni udadisi tu wa matokeo ya kinyang'anyiro cha ugavana ambayo yameorodhesha kuwa takriban magavana 19 huenda wakakosa kurejea madarakani iwapo hali itasalia kuwa hii kwenye kinyang'anyiro ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Muda usio kwa mrefu nitakuwa nikikueleza bunge liko vipi kufikia sasa, ni wabunge wangapi ambao wameingia na ni maseneta wangapi, ni wakilishi wangapi wa kike na vyama vyao ni gani katika bunge. Tulikuwa tunajua kuwa katika bunge la 11 chama cha Jubilee kilikuwa kinaongoza kwa wingi wa watu. Je, kufikia sasa hali imesalia kuwa hiyo? Lakini tuendelee.